Yeah. Oya, oya. Washikaji wote kutoka Da, Tanzania mzima. DJ T hapa. Shijaz FM. Looking for cash money. Hustler. Mina saka ganji. Hustler. Nikikosa leo. Nawakilisha gitaa. Najihusisha na kusupply vitu vya masokoni majumbani na leo niko na Shujaz, kwa hiyo nitaenda kuwaonyesha nini zaidi tunafanya. Karibuni. Oya, oya, oya. Katika vitu vyote nimechagua kufanya biashara hii kwa sababu niliona kuna fursa. Yani kwanza ni biashara ambayo bado haijawa na mwamko sana na watu wengi. Kwa hiyo niliona nikichangamkia fursa mapema mpaka tukija kushtuka tutakuwa bado tuko wachache. Hapa nachoweza kwa kusema ifanya nini, kwa encourage vijana wengi. Usisubiri kuwa na mtaji mkubwa sana. Mimi nakumbuka oda yangu ya kwanza kabisa, nilianza na mtaji wa 70,000. Nilianza na mtaji wa 70,000 na sio nakumbuka nilikula short. Kwa hiyo yani vitu havikuwa rahisi tangu mara ya kwanza ninaanza. Huwa nina tabia ya kusoma sana vitu kwenye mitandao, hasa nyakati za usiku ambazo watu wengi najua wanakuaga wamelala, muda huo sio kunakuwa kumetulia. Kwa hiyo ninatumia kama fursa mimi kusoma vitu kama hivyo, sababu najua biashara kama hii kwa nchi za wenzetu ndio vitu ambavyo viko sana tofauti na kwetu. Kwa hiyo ni idea nyingi nilipata kutoka huko. Kwa hiyo nikaona mimi kwa nini na mimi nisijaribu, yani kama wenzetu wanafanya wanaweza, nadhani hata mimi nikifanya itawezekana. Wangu wa ziada mara nyingi ninautumia kufikiria jinsi mbinu mpya za kuwafurahisha wateja wangu na kuencourage wateja wengine wapya. Kuwa na kampuni kubwa sana na kufungua matawi mbalimbali, mikoa mbalimbali Tanzania, ambayo watakuwa najua huduma hiyo itakuwa ina, hata kama sio hivi kwa kumpelekea mtu majumbani, lakini labda hata pia kwa kulima. Yeah. Hapa nina company profile ambayo inaelezea kila kitu kuhusu Petit Food Supply, pamoja na nilisema kwamba ninafanya biashara nyingine ya catering, kwa hiyo pamoja na catering. Kwa hiyo inaelezea vitu vyote hivyo kwa pamoja. Kwa hiyo ukitokea kuwa na hichi kijarida chetu, unaweza ukapata menu list ya kila kitu na bei pia, kama inavyoonekana hapo na huku. Hapa ndio tayari na packaging zangu ambazo ziko tayari kwenda kwa mteja. Kwa hiyo kama hivi unaweza kukuta labda mteja ameoda, kwa sababu hii nimefanya tu kama sample, lakini unaweza kukuta ili tenga lote limejaa na jingine labda zinachukuliwa zinapelekwa kwa mteja, zinapishwa mpaka nyumbani kwake, kwa sababu tayari anakuwa alisha confirm bei. Kwa hiyo anachofanya analipa hela, either anatuma kwa Tigo Pesa ama M-Pesa au Airtel Money, au anampa direct deliver anakuja kudeliver. Na kwa mfano kama hii kilo, tuseme kilo ya carrots, sasa hii kama nusu kilo, lakini kilo ninauza 4,000. Na the same applies na huku pia, bei haitofautiani sana kwenye hizi groceries. Bei zina range kuanzia 3,500 mpaka 4,000. Nyanya, vitunguu, carrot, hoho, nyanya chungu, bamia, vitu kama hivyo, hizo groceries zote zina range hapo. Mimi level yangu ya elimu nina diploma ya marketing. Nina sababu chache kwa nini siwezi kuajiriwa, kwa sababu niliona ni ngumu mimi, kwa mimi binafsi nimeona ni ngumu kuendelea kumfanyia mtu ndoto zake zikakuwa kuliko za kwangu, kwa sababu nina target kubwa sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo napenda vitu vizuri, napenda maisha mazuri. Kwa hiyo niliona kwa kuajiriwa kidogo yani itanifikisha, lakini taratibu, sio kama ambavyo nikiingia kwenye biashara kujiajiri mwenyewe. Yeah, mwanzo itakuwa ngumu, lakini baadaye najua itafika sehemu nita stabilize na mambo yatakuwa poa. Asanteni sana Shujaz, endelea kupiga mishe, utishe zaidi.